kulingana na choko ameanza kutupa mwana. Wateja wamekosekana kabisa, itaanza kuadvertise. Choo 10, choo 10. Eh, ku download tu shilingi 10, ku download shilingi 10. Eh, hey, karibu sana bwana mzee. Ingie. Eh, ah, shilingi 10 bwana, shilingi 10. Siwaza nienda kwanza. Sasa hii uchumi umekauka bwana. Ni shilingi 10 hata tishu unakupea maji iko pia kila kitu bwana. Na usitumia yote, kuna ukame bwana. Eh. Tumia yote. Sawa. Na usichafue. Eh, sawa. Eh. Inanuka? Inanuka. Hapana, ni kujaa inajaa sasa, nilikuwa na chora kubomoa hii nianze ingine. Lakini nitanunua dawa tu. Hayo baba. Ah. Ambia wengine nipo. Sawa sawa. Haya. Shilingi 10, shilingi 10 ku download. Ah, karibu sana bwana. Karibu sana, shilingi 10, shilingi 10. Hai, simama bwana, shilingi 10 bwana. Mimi sina shilingi 10 bwana. Hai bwana, shilingi 10 bwana. Sitaki kujua unaenda kufanya nini. Ni wewe. Unajua ningia nitakulipa. Sahi. Wewe tumezoana sana, wewe sitakukopesha tena. Ukuja kwanza nikupea kisha ndio ukuja kunilipa bwana. Au umezoea maneno yako bwana ukuja. Ukuja hapa una download. Unajua hapa kuna hitaji maintenance. Hata chakula mahali unakula unakopeshwa. Lakini nakopa choo kwangu. Na acha kuongea kwa choo. Sawa. Umemaliza haraka funga choo bwana. Ujatumia tishu? Ah, nimekata moja. Oh, waje wewe. Utatumia nyumbani alafu jioni. Tuzizoeane nimekwambia tena. Sawa, nitakuja na. Umesikia kananuka? Eh. Sasa tunahitaji kununua dawa. Hii biashara sahihi, ka biashara. Biashara. Ai, ukakazo. Ai. Ai ya ya. Achunga kuangusha hapo. Wacha nikusaidia hapa bwana. Wao usije ukaangusha hapa bwana. Shilingi 10 lakini. Ah, natoa nusu niko na 5. Wewe tumia maji bwana. Tumia maji. Tumia maji ndio nitachota bure huko wewe bwana. Ai, tumia maji. Ai ya ya. Wacha kukooa kwa choo bwana. Usitembe makora huko. Anaruka. Ai, toka haraka bwana. Shilingi 5 jaisha. Wewe tutizoane bwana kujanga na shilingi 10. Unaona hata venye mmekanyanga sasa wewe enda bwana. Biashara kama inuka. Hai, kayana. Hai, umepotea sana bwana. Sasa wewe nataka kufanya hivi, simama hapa. Wewe nichungie hapa kidogo. Niongee na simu. Mwenye anakuja kwa hicho ni shilingi 10. Mwenye atakataa kulipa niambie na ongea na simu hapa. Angalia, ni usicheze kwa kazi, sawa? Ndio. Jana. Ndio. Bwana alikuja hii story kwa mtofu. Ndio wewe. Mama yuko kwa mtofu. Sipangi mimi. Sipangi. Ndio ni watu hapa ndio leta pesa. Ndio ita hata mwenyewe mimi sitalipa. Wewe. Na mtu amekataa kulipa pesa pale. Sawa. Na mtu amekataa kulipa pesa huko. Amekataa kulipa? Huyo nani bwana? Ukuje muone. Anacheza na kazi. Hai. Kuja. Na umekubali akaingia? Nimemwambia amekataa. Umempatia tishu? Nakataa mwenyewe. Mwenyewe? Ah, wewe usicheze kwa kazi bwana. Mtu anataka ataniona. Mimi ndio kusema kwa hii mtaa wewe. Akuni umeingia ama ile nyingine? Hii. Hii. Ah, wewe bwana. Wewe shilingi 10 bwana, usitezange na biashara yangu bwana, wewe lazima utanilipa leo. Ai, wacha umekauka bwana, na hata choi inahitaji dawa bwana. Ai, kumbe ni wewe bwana, sikuwa najua ni wewe uko ndani. Naomba choo bwana, hata huo osha. Wewe kuja bwana. Nitaosha bwana, tunaona hata kama nini sasa wewe kama ni choo kichafu hivi bwana. Wewe kujanga mheshimiwa, hata ukikuja ukiwekelea juu, mimi na kayana yangu kama yeye. Amepotea. Kayana kutaoshaka na kayana kangu bwana. Wao utakikuja nyumbani na pia bibi yako kupea ufunguo ya choo. Wewe ulipi bwana? Wewe ulipi haya? Sawa.